Jamani, mjini mnajua alokuwepo Juma Lokole, bibi anadaiwa eshi kuniposti mie nikisema nikijamba niki yani mwambie na posti na voisi zake nazirandisha shogangu kwa test aka usupastar wote, kumbe anadaiwa mjini. Aseme basi anadaiwa kiasi gani jamani, kina Esma. Hebu semeni haya madeni ya Juma Lokole, angalau na sisi tupate kumsaidia mwenzetu, maana yeye tunamjua kama ni mwenzetu, lakini anajificha ficha. Sisi tunajifichua, bibi ndo tunakatwa masikio. Siaju au anaogopa kukatwa masikio? Bibi Juma Lokole, jifichua upate msaada. Juma Lokole, mi naona tabu sasa hivi unavyodhalilika mjini, kumbe unadaiwa mjini. Lo! Unanchekesha Juma Lokole, unanchekesha jamani. Napiga debe, kila mwenye nacho, kila mwenye mtu alichokuwa nacho, tumsaidieni Juma Lokole apate msaada, alipe madeni ya watu. Bibi asija akafanya madeni akawa aingi peponi. Time hiyo ananiona mtoto wa kimchini mjini, bibi, mtoto wa kiulaya ulaya, sasa hivi naingia peponi tena, ninamwaga Juma Lokole chacha, ataingia motoni bibi na madeni yake. Oh, siajui Juma Lokole ndo nini kudaiwa mjini namna hii, madeni kama haya, madeni chungu nzima bibi, tena tumeandikiwa hapo na listi ya madeni anodaiwa. Aibu, kashfa, fedha. Ilikuwaje ukadaiwa madeni haya Juma Lokole? Unanchekesha ako, siaju nyamaze mdomo wako Juma Lokole. Test nini? Eka na yako posti na yako bibi, kichambo ulichochambo bibi, umechambwa na sheshi upo, na kasema hizi voice ufuadiwe mwenyewe, maanake umechambwa kwa madeni unodaiwa. Lo! Unajifanya superstar bibi mjini, unajifanya brandi mjini, kumbe unadaiwa. Lo! Unadhalilika mjini, mdhaliliko umekukuta, unadaiwa na voice zako, na wewe ninaziweka kila pahala kama unavyoziweka za kwangu. Aka, mdaiwa sugu.